Naam, ahlan wa sahlan mpenzi mtazamaji na karibu sana katika habari zetu za Idaga Machoyo. Mimi wako ni Bernard. Wewe Gaturu, te Bernard Gaturu hajeri. Kaidaga TV za Mira Zanzibar. Kitoli kingine yake. Kivaa suti usiongee sana. Kuongea wachia watu wa t-shirt. Kivaa suti una smile tu. Kivaa suti usigote. Kugota wachia watu wa t-shirt. Wewe fanya handshake. Bora umevaa suti.